ahadi kwamba tutalibeba hili jambo pamoja, sisi wanasiasa na ninyi wenzetu viongozi wa dini. Tunaamini kupitia mahubiri yenu na jinsi mtakavyowaasa, watashika kwa haraka zaidi jambo hili la lishe, na kipekee jambo hili la ugonjwa wa kifua kikuu, na hasa umuhimu wa kupima mapema kuweza kujua hali zao za kiafya